Ama la pili, al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi elimu. Baada ya kutafuta elimu, mwanadamu kinachompasa ni kuifanyia kazi elimu ambayo ameitafuta, kwa sababu haiwezekani kwamba wewe una matendo mazuri, una kauli nzuri, lakini amali zako ni mbaya. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka katika daraja ya wanafiki. Allah katika hadithi al-Qudusi anasema, idha kana qawluka malihan wa amaluka kabihan fa anta ra'sul munafiqin. Kauli zako zitakapokuwa nzuri kwa watu, unaongea unapendeza mashallah, lakini amali zako zipo tofauti na vitendo ambavyo unawaamrisha wengine, basi fa anta ra'sul munafiqin, wewe utakuwa ni katika watu ambao ni wanafiki. Na wanafiki tunajua ni watu ambao fi darki asfali minan nar, watakuwa katika tabaka ya chini ambayo ni sehemu mbaya kabisa ya moto. Hiyo ni sehemu ya pili, ama jambo la pili ambalo tunatakiwa tulijue. Ama ya tatu ni ad-da'watu ilaihi, ni kuilingania elimu. Baada ya kusoma mwanadamu, kinachotakikana kwake yeye ni kuilingania elimu yake ambayo ameisoma. Lakini pamoja na hayo, as-sabru alayhi, kuwa na subra juu ya yale ambayo yatakukuta katika kuilingania. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya kwanza kabisa alipoambiwa wa andhir ashirataka al-aqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, alipanda katika mlima Safa. Alipopanda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kulingania Uislamu ambao aliamrishwa udhihirishe, kilichompata ni kipi? Akaita makabila yote ya Kikuraish, ya bani Fihri, ya bani Abdul Manaf, ya bani Kusai, ya bani Abdiddari na mengine. Yalipokusanyika akawauliza, mnaonaje ikiwa nitawapa habari kwa sehemu hii ya juu niliyokuwepo hapa kwamba kuna msafara wa farasi wa maadui unakuja kukushambulieni katika mji wenu wa Makkah, hal tusaddiqunani, je, mtanisadikisha, mtaniamini? Wakamwambia, naam, ma jarabna alayka kadhib, hatukuwahi kukutuhumu uongo, vipi tusikuamini? Tunakuamini. Tumekwambia, ankidhu anfusakum minan nar, zokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Kilichompata ami yake kamwambia, tabbalaka ya Muhammad, umeangamia we Muhammad, alihadha jamaatana, kwa jambo hili unatukusanya hapa kutuambia kwamba Mungu mmoja eti tuziokoe nafsi zetu kutokana na moto. Kwa hiyo mtume akavunjika moyo kuona kwamba mtu wa karibu ambaye ni ami yake anaanza kumkatisha tamaa. Allah akamliwaza akamwambia, Muhammad, hujaangamia wewe, aliyoangamia ni yeye. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahabi na ameangamia yeye kwa ujumla. Ikaendelea aya na ikawataja wale ambao wote wanamfanyia istihzai bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa hao akiwemo mke wa Abu Lahabi ambaye ni Ummu Jamil, mwanamke ambaye alikuwa ni mbaya mno, akichukua maneno huku kuyapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwa na subra, ewe ndugu yangu Muislamu, kwa kile ambacho nakilingania, kwa sababu katika kulingania kuna maswaibu mbalimbali yatakukuta.